Sasa ati huyo ndio mtu anaitwa huyo governor. Aliona sasa mimi nilimwambia ukweli huko, akajua ya kwamba nikikuja huko kwa sababu watu wamenipenda, Kakamega imenipenda, akasema that ameweka pale vijana kwa gate atipite Salasya asiingie. Kwa hiyo matanga huyo mheshimiwa ambaye alituacha, so wakati aliingia akaweka search na vijana, natumia vijana vibaya sasa watu wakapiga hii gari wakafanya vile wamefanya, wakapaswa. Mimi nataka niambie wewe baraza na watu ya na huyu wewe baraza, hata ile handshake yenye wamesema ati Raila alisema ati mimi nikae na baraza, hakuna kitu kama hiyo ya ajue. Wezi fanya venye unafanya, inaonyesha uja mature political. You have shown that you have not matured political. We only helped you. I mean, you campaignia wewe. Kama singa ukua mimi, Peter Salasya, you could not be the governor today. Because I know what I did. Sasa wewe, kwanzia leo, ujue mimi Peter Salasya naenda kusimama governor 2027. Naenda kusimama governor, upende, usipende, naenda kupeleka nyumbani asubuhi. Tuone hii ujinga yenye unafanya hiyo. Kazi yako ni kukula pesa ya county, kula pesa ya county. Lakini na msimamo ni ule ule, mumiasi naye utakanyaka huko. Hiyo naye nimesema, hakuna handshake yoyote. Na mtu akiniforce mambo ya handshake, na ati kwa sababu ya handshake, na natoka asumio. Bani iko nini? Ati handshake. Na hii madharau ananifanyia hii. Anafikiria mimi ni mtoto wake? Najua pia mimi nalindwa. Venye pia yako tu na askari wake. Na venye nalindwa tu, venye nalindwa pia mimi nalindwa. Asihatarishe maisha ya hawa watoto ambao na vijana wadogo hawa. Kwa sababu najua kila ambaye kingefanyika kama vijana ngenifinyia mimi. Sasa kama tuseme ningekuwa armed na nilikuwa by that time I'm a very peaceful person. Kama ningeamua mimi mwenyewe, vijana nyumetuma wafanye hii na niwamalize,